Check hii place venye nakaa. It's a place to be. Andrew Kibe uko wapi? wewe nafaa mkuje na AKOTHEE hapa mumalize story zenu hapa. Hii ni mahali ya kumaliza story zenu. Vita yenu manzee, noma. Hii ni blanda. Lakini hapa, utamaliza story zako nini? Noma sana. Hii place manzee ni cool. Karibuni hapa ni Kisite Mpunguti. Kisite Mpunguti zini bandas. Bandas safi sana. Manzee ukiingia hapa, hautoki. Hapa ndio watu kuja kutengeneza watoi. Masosi wanasikia fiti. Hii mahali nimekaa manzee, kujificha. Utajificha hapa noma sana. Kuna msee atatambua uko hii area. Area ni safi sana. Cheki tu. Inaitwa mandhari. Wale waswahili usikiaje? Ni mandhari safi. Mandhari. Cheki manzee. Ni noma sana. Utasikiaje hii mahali? Noma kabisa. Leta mtoto hapa. Mtoto atasikia fiti. Haezi kuacha. Hii si kale mabloga wenye. Ukimleta hapa, story yako kuisha. Huu mto hii haezi enda. Tatengeneza mto hii hapa, mtoke na mto hii. Hapa ni mahali fiche. Noma sana. Cheki tu. Naweza tembea kilomita kaa 10 hapa bila nini. Bila hata nini. Utajificha usangae sana. Safi wase wangu. Hafiti.